Tom Gambi, Jubilee, Azimio, na mimi nitaondoka kwa sababu kule Nairobi pia tuko na mkutano kubwa ya Azimio. Na unajua pia kwetu leo kuna announcement. Zindio? Lakini yetu haikufanywa chini chini, tuliitwa kwa panel. Na mimi ndio nilijia pia number one, sikusema sitaenda. And it was even through God's grace. Mwangalia msichana ametoka background hii na maana. Akiitwa ili akafanywa interview ya deputy president. Sio ni Mungu. So tunatarajia ikuja kwetu ni sawa kwa sababu yetu ilikuwa transparent. What we have said as we are not giving conditions to apartheid jina. Ule atachaguliwa, tungeomba sana akue mama. Kwa sababu unajua mama anaweza, si ndio? Lakini hata kama sio mama, we will work together and I will come back here again when we have